Uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, kutokana na taarifa ambazo zimetufikia siku ya leo ni kuhusiana na hizi tetesi ambazo zimeendelea kuonekana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na taifa la Marekani kutaka kuiwekea vikwazo taifa la Tanzania. Hii ni sawa sawa na kumtishia mtu mzima nyao. Na sababu ambayo Marekani wameitoa kutaka kuiwekea vikwazo taifa la Tanzania ni sababu ambazo kwa kweli hazina mashiko. Eti ni kuzuia potential terrorist kwa sababu Tanzania haiveti vizuri watu wake wanaokwenda Marekani. Jambo ambalo ni la kipuzi lililokuwa halina kichwa wala miguu. Na labda tu kwa taarifa fupi nataka niwakumbushe Watanzania. Jambo moja dogo ambalo nataka niwakumbushe ndugu zangu wa Tanzania kuhusiana na azimio ambalo wa Marekani walilichukua, walilipa jina kama Declassified Document of American Foreign Policy Toward the Third World from as early as the 1950s, stated that force may be necessary in the third world countries to remove nationalistic regime that we are concerned with the improvement of domestic living standard and hostile to foreign investors. Kwa tafsiri nyepesi ambayo tumeweza kuipata hapa ni kuhusiana na azimio la Wamarekani walilolipitisha tokea mwaka 1950 dhidi ya dunia ya tatu. Wamarekani wamekiri kabisa kulitumia jeshi lao ikibidi katika kuwaondolea watu uhuru wa uraia wa mataifa yao na uzalendo kwa mataifa yao. Na yote haya yataanza kufanyika baada ya kuona tu taifa husika linaanza kupiga hatua kwa wananchi wake kuwa na maisha bora yenye kukidhi viwango vya kimataifa angalau kuwapa watu usawa. Dalili za wazi zisizokuwa na kificho chini ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni dhahiri shahiri imekuwa ni mwiba usiokuwa na tiba kwa mataifa yanayoendelea, hasa baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake kuamua kupitia na kufumua mikataba yote mibovu iliyokuwa lagai na kuinyonya taifa la Tanzania huku wakiwaacha wa Tanzania walala hoi. Ujenzi wa vituo vya afya vinavyojengwa na kutapakazwa karibia Tanzania nzima. Huduma ya dawa ambayo imeendelea kushamiri siku hadi siku. Elimu kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari ambayo mpaka leo imeendelea kushika kasi. Achilia mbali meli zinazoweza kutengenezwa katika maziwa makuu kwa ajili ya kurahisisha hali ya usafirishaji wa bidhaa kutoka eneo moja mpaka kwenda eneo jingine. Usafiri wa anga umeimarishwa kwa 90%, lakini pia usafiri kupitia barabara na reli nao pia unaendelea kuimarika siku hadi siku. Lakini hilo tisa. Jambo la kumi ni kitendo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli kuanza ujenzi wa kituo cha kufua umeme cha Mto Rufiji ambacho kilikuwa kimewekewa mikingamo mingi na mizengo mingi kutoka katika nchi za magharibi. Kinachowaumiza mabwanyenye na nchi hizo zinazojiita zilizoendelea ni maendeleo ya Watanzania yanayoletwa kwa kasi chini ya serikali ya awamu ya tano. Lakini pia kama mtaweza kuunganisha matukio hivi juzi tu, yani siku ya 20, nchini Uingereza walikutana wafanyabiashara wakubwa ambao waliitwa nchini Uingereza kutoka katika mataifa ya Afrika wasiopungua 21, ambapo Tanzania haikuwa sehemu ya hao walioalikwa. Lakini hili leo ni 22, ni siku mbili tu toka mkutano ule ufanyike kule nchini Uingereza, na leo Marekani naye amekuja na la kwake dhidi ya taifa la Tanzania. Wenye uwezo mdogo wa kufikiri katika taifa la Tanzania wanaweza kuona kama hili ni jambo la kufanyia party ama sherehe. La hasha, ni jambo ambalo wanajidanganya. Trump wakati anaamka leo 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020 amesahau ya kwamba Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alishaamka miaka 4 iliyopita, na ndio maana aliapa kutokutoka nje ya bara la Afrika, na akiwataka viongozi wake kufanya kazi kutokea katika ngazi ya vijiji, mkoa na taifa. Leo hii mahitaji muhimu kama kusambazwa kwa maji, umeme, barabara na kadhalika ni vitu ambavyo vimeshika kasi katika taifa la Tanzania, jambo ambalo linawaacha mabwanyenye mdomo wazi wasijue la kufanya. Jambo ambalo watakaloweza kulifanya kubwa
ni kuanza sasa kutafuta marafiki ili waweze kutuchanganisha kwa kujifanya wanawapa misaada ama mitaji ya kufanya biashara. Jambo ambalo wamekuwa wakifanya hivyo miaka nenda miaka rudi. Propaganda nyingine wanayoitumia ni kujifanya wanaangalia haki za kibinadamu. Hali katika mataifa yao hiyo haki inapokwa kuliko eneo jingine duniani. Lakini kingine, wanaweza kujifanya wanaangalia uhuru wa vyombo vya habari unaoendelea nchini Tanzania ama eneo lolote lile ambalo wao wanafikiri wana interest nalo ama wana faida nalo. Lakini jambo la tatu, kuwapandikiza watu kwa kujifanya wanatumia mgongo wa demokrasia. Wanapandikiza watu wao wasiokuwa na adabu wala uwezo wa kufikiria, wakidhani kwamba wanaweza kuleta destruction ama mgongano katika serikali husika ili wao waweze kuingia na kufanya wanayotaka kuyafanya. Watanzania, kitu pekee kinachoweza kutufanya tukashinda katika vita hii ya uchumi ambapo kama ambavyo mmeweza kuona ni kusimama kuwa wamoja na kunena mamoja na kunia mamoja kama taifa moja. Hiyo ndio itakuwa njia pekee na silaha bora kabisa itakayoweza kutufanya tukawashinda maadui zetu ambao wanatuangalia kwa jicho la husda. Mimi ni Simon Mzuanda kutoka hapa Tan African TV. Nikutake wewe Mtanzania usimame na Rais Dr. John Pombe Magufuli na serikali ya awamu ya tano daima mbele.